Yule mtu ambayo alipata watu wetu wa ukue na shida wawe IDP dio sahi atege koyo mumuhuragira makovi ati sahi huyo mtu hapa Nyandarua IDP baba wako Nyandarua hii na tuna viongozi wetu ambao wanasema huyo jamaa jameni achi uniadukana nenyamu hadia serikali hii ya Uhuru akapewa nusu na saa hii anamtukana Uhuru sisi akaumba milioni moja 1.4 million votes sisi tukatoa milioni sita na tukampa yeye serikali nusu akaenda akaiba pesa yote ya Kenya akaenda akaiba pesa ya nini akuje anunue nyinyi wa Kikuyu nimokogorwo nyoni aina moko mutikogorwo nyoni aina moko mutikogorwo Baba wa Kikuyu si wajinga. Hata vita ya Maumau ilianza vile mliona Kamanda akitembea peke yake. Na dakika ya mwisho mukajaa vile mlivyo. Lele adirathiaga denyiki leo ndiramuona nie ngahuna. Damuona nie ngikenuge akona no korwera tuma. Kwa sababu nimeona ya kwamba wacha niwaambie kwa sasa kama ni kura inapigwa leo baba una 40% central kwa hivyo Ruto si president wa tano wa Kenya atakuwa ameshaanguka mapema baba ile kitu tunatafuta saa hii tunatafuta mjumbe MCA na governor kwa sababu hatutaki hizo viti si mumeona ma MCA vile wanaitwa hapa wanaonekana watatu wane nimego kama tiokete todo yule hata kuwa kwa hii azimio hata kuwa kiongozi Nyandarua hii niende mwedhaga niende mwedhaga na demuroti na nedotaga kama uyuko kwa azimio hata hawa na babaika nyinyi mutaenda nyumbani hatuwezi kuwa na kiongozi kama Ruto akiamuka leo ni kutuzi rais wetu kinagachagua wezi wauaji wakiamuka ni kutukana rais wetu na gati miaka kigego huko kwani mnajua hiyo wako ama keri wako ama keri wa Nyandarua hiyo hatutakubali Mimi jana nilikuwa na viongozi wa Nyandarua pale kwangu nyumbani wakiongozwa na Kanyinge iko hapa Kanyinge kuja Kanyinge huyu nikamwambia wacheni hizo vyama ambao mnayo muingie azimio hapo ndio mtaponea ulikubali sema kama sema nimekubali Umekubali nini kuwa azimio? Nimekubali kuwa azimio kwa hiari yangu. Sawa. Sema moja. Wacha niseme jambo moja. Mimi niko hapa kwa sababu mimi naamini baba. Baba kutoka mwaka wa 1990 wakati wa multipartism alitupigania tukawa na vyama vingi.
Baba tukataka katiba mpya, akatutetea katiba mpya, akapigana na amejitolea mpaka na damu yake hata kufungwa jela ili Kenya ipate freedom. Kwa hivyo sisi tunasimama na baba kwa sababu tunaweza muamini. Na mimi tena nashikana na maneno rais alisema, utogoria wa bururi durenea na gerio muge kuyo na mukariji ni tathigara. Uguo tunasimama ili watu wengine waongoze Kenya hii, na mimi nasimama na baba. Kwa manyida ni Dr. Kanyinge, na mimi niko na baba, bampa kwa bampa. Haya, pigiani Kanyinge makofi kidogo. Ni moja nilimwambia atoke kwa jia hiyo. Adwaito gomo dhaitha. Meakere ali utuwe nayo. Kama mimi. Ni kipindi ya lala salama. Ni kweli? Nime akere ya gai elaga mudu ni amba shishi. Dikeruta wera wago kakomu hetidia. Hetidia chianachi ya kwa. Deraruta wero reaga ya nyonetie. Mwaga kuromere la mudhuri oyo. Negodira mogodira. Na motigodira. Todo gaini aramu ni ajera. Ni kweli? Yes. Kwa hivyo mimi ninawachia watu wa Nyandarua. Niende modo mukenu muno ne inywe. Todo dadhiaga nyiki takaini. Gehora kwa goku. Twena Jimmy, wapi Jimmy akameme na hii ngine madheri. Makago mudu ni rahoro wa kamera za sawa. Saa hizi tuko za sawa? Asante. Dakika ya mwisho na beno hii haha. Asante. Moke hujia Nyandarua itakuwa Azimio na itakuwa Nyandarua ni baba. Makofi ya baba. Yes. Makofi ya baba. Yes. Baba, tumuonye tena makofi. Tumuonye tena makofi ya baba. Asante sana. Asante.